azetu ni mpango wa Mungu. Tumekabidhiwa kama zawadi. Ole kwa yeyote akifanya uzembe akampoteza mmoja wa familia yake. Akampoteza mmoja wa familia yake. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Na mama wengi wamesahau wajibu, kwamba ni walimu wa watoto nyumbani. Watoto wamegeuka, wamekuwa miiba. Ole wako mama usipotimiza wajibu. Utajibu nini siku utakapo ulizwa? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Sahau wajibu, kwamba ndio vichwa tegemeo nyumbani. Ni makuhani na viongozi wa kiroho nyumbani. Baba ya kupasa simamia nyumba yako, familia yako umepewa na Mungu. Liko wapi? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Wewe baba ye, nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Liko wapi? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Swali gumu, swali gumu la ulizwa, nani atajibu? Wewe kaka, nilikupa watoto, nikakupa na mwenzi, nikakupa familia. Sasa liko wapi? Liko wapi kundi nililo kukabidhi? Liko wapi? Liko wapi?
kaka. Nikakupa familia.